Naona kijana anakuja tu. Vijana wa sasa. Alivyo blazameni. Hela zake akipata kwa wanawake tu. Mwanamke anamkodishia taxi. Mwenye anaua boda. Alafu baadaye ukimuuliza mbona tembea kwa mguu? Jibu lake unafanya mazoezi. Wewe mwanariadha siku hizi. Cheki anavolengua. Unaweza ukasema mwanamume wa maana. Aha, kijana. Niambie kijana. Bwana salama, mzima. Mzima upo kaka? Kote. Mzima kabisa. Au pande mmoja unasumbuliwa? Hamna maneno, yani mzima kote. Yani amani. Amani tu. Ah, mimi nakukubali. Hivyo kapita dada mmoja hapa. Ndio. Mwanangu kapita duu, sketi yake mwanangu kiangalia. Mimi mwenyewe yani natamani kweli, yani sema ndio hivyo uwezo sina tu. Wakubwa wanasema kazi tofauti matumizi sawa. Ndio maana yake. Yaani mnaopoa zetu tu nyinyi. Mnaopoa sisi? Nyinyi mabazameni mnapata. Mnaopoa nini? Si mnaopoa. Tunaopoa. Mwanae ujue kwetu utumbo atutupi tunakulia ndizi. Tunakulia ndizi. Sasa ina maana uelewi. Kwa maana nyinyi mnapendwa na mateja. Si kazi yetu kupendwa na mateja tu. Jalala. Yaani siku ukipata mke mzuri ujue teja. Teja huyo. Mateja usiku halali. Anakubembeleza. Ndio. Salala uone. Ukiala tu. Ukija kuamka simu hakuna, laptop ukabeba. Na jinsi kabeba. Akaenda kufulia nyumbani kwao. Wanikia babani. Nasemaga bati hizi mazipata ganyia wakubwa. Ujakosea la nini ndugu yangu? Kweli kabisa. Hivo? Yule bibi yule, mama nani yule? Mama nani? Wapale nyuma yule kuna dada mmoja hivi ana maipsipsi kama teli la gari. Yupo au umeachana naye? Aiwe nimeachana naye muda tu. Umeachana naye? Yaani muda sana. Unasikia elimu imepanda kidogo. Nani? Yule binti yule. Yule dada elimu anayo. Sasa elimu yako na ya kwake imetofautiana. Wewe uoni? Mimi mbona nina elimu sana. Nikupime imani. Pima imani. Kweli? Yaani elimu hapa usichokoze. Kabisa. Elimu hapa nyumbani kwake. Nikuulize swali. Yenye nani? Ng'ombe akiwa mmoja kwa Kiingereza anaitwa cow. Ndio. Kiwa wengi anaitwaje? Cow. Wewe unaharibu kikao leo wewe. Ndio nakwambia. Mimi nakwambia yule mwanamke akakupata emergency. Nakwambia vile. Yule mwanamke kajua kabisa bora ingenipata mtu kama mimi. Unasemaje? Nasemea mdomo pua nasikitika. Unashavuka bakulia supu. Sawa, kwani siku zote kwenye ugomvi kuna maendeleo? Hakuna maendeleo. Kwenye amani? Kuna maendeleo. Nikikupiga hapa wewe nikikuumiza nitakupeleka wapi? Hospitali. Wakishindwa? Amana. Wakishindwa? Hospitali. Hospitali gani? Mortuary.